sana utalia ukifikiria oh hali ya dunia hali mbaya sana zingatia tulioachiwa na mtume na vijana ye oh dunia sana Yeah.
Yeah.
Oh.
لا لك في خلقي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حالي يا مريم. الحمد لله رب العالمين. حقيقة kwanza hongera sana. Asante asante. Tunasema ulikuwa usiku wa adabu na watu tumeufahamu kwa usiku wa adabu lakini pongezi kwamba ulikuwa ni siri. Hakuna mtu ambaye aliyefahamu kabla ya hapa kama huu ni usiku wa adabu mwalimu. Pongezi sana. Ni kweli asante sana. Asante. Mwalimu kwa nini ulifikiria kuwa huu uwe usiku wa adabu? Ah nilifikiria uwe usiku wa adabu kwa sababu mimi mara kwa mara ninapotoka kasida huwa nakusudia mafunzo. Na mimi ni mwalimu wa muda mrefu. Kwa hivyo nahitaji kueleza watu adabu ni kitu gani. Kwamba mtu akikosa adabu anakosa nini katika ulimwengu. Mbona ndio maana tukaiita kasida asa yetu. Tukaita ulokosa adabu amepotea. Mtu akiwa na adabu atakuwa amepotea. Mbona? Na vile vile amepata hasara kwa kule kukosa adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-adabu afdalu min al-ilm. Adabu ni bora kuliko mtu mwenye elimu ambaye hana adabu. Kwa hiyo nikaona na mimi mwaka huu nije na kitu kama hicho ili mradi na mimi niweze kufikisha ujumbe kwa swala zima la adabu. Mwalimu sisi leo tumejifurahi sana na tumejifunza vitu vingi sana. Hususan watu wanataka kufahamu. Ukizungumzia hadhara kubwa hapa Dar es Salaam utataja unazotaja lakini sifa unahitaja. Ni kweli kwa sababu madarasa mengi zinahudhuria na utulivu unapatikana. Ni kweli. Lakini mwalimu tunaomba tufahamu kuna siri gani hapa? Ah, kwa kweli usema kuna siri gani? Mimi siwezi kujua, Allah mwenyewe ndiye mwenye kujua. Ila tunajitahidi watu watulie na kweli alhamdulillah wanatulia kufuatana na hali ambayo ipo. Nakumbuka mwalimu kati ya kumbukumbu zangu za mwisho ulikaa jamvi maeneo ya mtoni wewe na Israha. Ndio. Lakini ulisoma kaswida. Ndio. Ulikuwa umevaa kofia. Ndio. Lakini baada ya pale ukasoma kaswida nyingine ukavaa kilemba kisha ukakikaza. Ndio. Lakini akaonekana matokeo tofauti ile kaswida ambayo umevaa kofia. Ndio. Je, kuna siri katika hichi kilemba? Hapana. Hamna siri. Hapana. Unavaa tu kama hapo. Navaa tu. Kwa nini sasa kimekuwa cha kijani? Eh? Kwa nini kimekuwa cha kijani? Ah, kwa kijani na siri yangu kidogo. Siri yangu. Inshallah. Shukrani sana wali wangu. Shukrani. Inshallah. Wa ila huna yakfi wa hadha salamu alaykum. Alafu amiku. Thank you.